Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6, mstari 33. Kingdom Jobs, Mathayo 9, mstari 36, 37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yesu mwana Daudi. Yes mwana Daudi. Yes mwana Daudi. Okay, tuanze somo letu leo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Somo letu la leo linasema nini? How to develop ability to act. Jinsi ya kutengeneza uwezo wa kutenda. Uwezo wa kutenda, uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kusoma, uwezo wa kutafakari. Jinsi ya kutengeneza uwezo. Jinsi ya kutengeneza uwezo. Kwa sababu unahitaji uwezo. Namna gani? Jinsi ya kutengeneza ujuzi wa kufanya biashara, ujuzi wa maisha. Nini cha kufanya? Unawezaje kutengeneza uwezo? Kwa sababu ni vizuri ukaweza kujua jinsi gani ya kutengeneza uwezo, ukawa na nguvu ya kwanza, nguvu ya kuendeleza na nguvu ya kumaliza. How to develop ability to act, to think, to read, to write, to meditate. Natengeneza uwezo. Kwa sababu kinachotakiwa sasa hivi ni kutengeneza uwezo katika kila jambo. Jinsi ya kujiandaa. Kutengeneza uwezo ni kujiandaa kwa ajili ya kitu fulani ambacho unataka kukabiliana nacho kwenye maisha. Kwa sababu Paulo anasema, Timotheo anasema, ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, Timotheo anasema nini? Anasema piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele. Piga vita vizuri vya imani. Kujenga uwezo wa kupiga vita vizuri vya imani. Kujenga uwezo wa kushinda majaribu. Kwa sababu Yesu alijenga uwezo wa kushinda majaribu kwa muda wa miaka 18. Kati anajaribiwa na shetani, alishinda majaribu yote matatu makubwa. Na majaribu matatu, mwanadamu wa kawaida wa leo akiambiwa na shetani hawezi kukwepa hata moja. Hawezi kukwepa. Yote yalikuwa ni majaribu ya mambo makubwa. Kiniabudu mimi nitakupa mali zote. Shetani akampandisha Yesu katika kilima, akamuonesha miliki za hii dunia kwa dakika moja. Sasa kama Yesu anaweza kushinda, alikuwa na uwezo. Luka sura ya 4 mstari wa 5, kwa dakika moja alionyesha miliki zote za dunia. Luka 4 mstari wa 5, neno la Mungu linasema Yesu inasema Luka 4:5, akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Dakika moja. Nataka nikuonyeshe jinsi gani uwezo wa shetani wa kufikiri ni mkubwa. Alijua dakika 60 ni nyingi. Alijua siku nzima ni nyingi. Alijua mwezi ni siku nyingi. Alijua siku lisali moja ni nyingi. Akajua dakika moja hakuna mtu anaweza kukwepa ukionyeshwa vile vitu. Na ndicho kitu kinachofanya na watu wengi hata matapeli. Wanatumia muda mfupi kukuambia kitu kikubwa, huwezi kukwepa. Ukija kugundua umeshafanya makosa. Ukija kugundua umeshafanya kosa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba
ni namna gani unaweza kujenga uwezo ukaona kitu ukakifanyia maamuzi kwa wakati sahihi na muda sahihi. Hilo ni eneo la msingi sana, jinsi ya kutengeneza uwezo, jinsi ya kutengeneza uwezo. Natengeneza uwezo wa kufikiri, uwezo wa kusoma, wa kuandika, wa kutafakari, wa kufanya kazi, uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Ni kitu tunachokiangalia siku ya leo. Kishaweza kujua namna ya kutengeneza uwezo, hakuna mahali patakapo kushinda kwenye maisha. Hakuna mahali patakapo kushinda. Hizi dakika 60 tulizonazo, tutaangalia jinsi gani ya kutengeneza uwezo. Tunaangalia mfano, Yesu alishatuwekea msingi. Yesu alishatuwekea msingi, jinsi gani anaweza kutengeneza uwezo wa kushinda majaribu, kushinda dhambi. Anaweza kutengeneza uwezo, kushinda umaskini, kushinda magonjwa, kushinda vitu vingi sana huku duniani. Na wewe pia ukatengeneza uwezo, kwa sababu kila kitu kinaanza taratibu. Tunaanza kidogo, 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 kidogo. Hakuna kitu kinaanzaga mara moja. Kila kitu kinaanza kidogo. Start small with high standard. Unaanza kidogo kwa kiwango cha juu. Unaanza kidogo. Unaanza kujenga uwezo. Unakuwa na nguvu ya kwanza, unakuwa na nguvu ya kuendeleza, unakuwa na nguvu ya kumaliza. Watu wengi sana wana nguvu ya kwanza, hawana nguvu ya kuendeleza, na hawana nguvu ya kumaliza. Kwenye jambo lolote, kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye ndoa, kwenye familia, ana nguvu tu ya kwanza. Kwa sababu kuna mtu anakwambia hiyo ni nguvu ya soda. Ni kweli? Soda ina nguvu pale unapoifungua. Ikikaa muda mrefu ina float. Kweli uongo? Inakuwa maji kabisa, haina gesi tena. Sasa usiwe mfano wa soda. Uwe mfano wa Yesu. Kwamba una nguvu ya kwanza, una nguvu ya kuendeleza, na una nguvu ya kufanya nini? Kumaliza. Kwenye jambo lolote lile utakalolianzisha. Na utaona maisha yanabadilika. Utaona maisha yanabadilika. Kwa hiyo ni eneo la kufikiri kwa kina na kuanza kuangalia namna gani unaweza kupita katika hizo hatua. Na tuende tuangalie. Tumeona kwamba Yesu alijaribiwa kwa dakika moja na akashinda. Dakika moja ni ndogo sana kwa mtu kushinda majaribu makubwa kama kuonyeshwa miliki zote za dunia kwa dakika moja, akaambiwa ukiniabudu mimi nitakurithisha mali zote hizi. Lakini Yesu alishinda. Yesu anaweza kushinda. Kwa hiyo ni eneo la kuweza kupambana, la kupambana na vitu na kujenga uwezo. Unajenga uwezo kwa kutumia imani. Unajenga uwezo kwa kutumia imani. Tofali la kujenga uwezo ni imani. Neno la Mungu ndio tofali la kujengea uwezo. Kwa sababu kila kitu utakishinda kwa imani. Umaskini utaushinda kwa imani. Magonjwa utayashinda kwa imani kwa kupitia neno la Mungu. Biashara utaishinda kwa imani. Kwenye hasara utashinda hasara kwa imani. Kwa sababu Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishe njia ya kupata faida. Kwa hiyo anajua kabisa ukifanya, tunaposema kushinda kwa imani ni kufanya vitu vinavyompendeza Mungu kwanza. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote vitazidishiwa. Kufanya kwa imani ni kufanya matendo, kufanya kitu kizuri kwa mtu mwingine. Hiyo ndio kushinda vitu kwa imani. Unafanya kitu fulani kwa sababu unajua Mungu ndo anaona, sio wanadamu wanaona. Chochote utakachokifanya unajua kabisa nafanya hivi kwa sababu ya Mungu, na Mungu ndo anayeona. Unajiuliza swali moja tu, hii kazi unayofanya ingelikuwa ni Mungu anafanya, angelifanya kama wewe? Hapana. Huko ndani ya ndoa, huyu mwanamke unaoishi naye au mwanaume unaoishi naye, kama ni Mungu alikuwa anaishi naye, angeishi naye kama wewe? Hapana. Mtoto wako, huyu mtoto kama ni Mungu alikuwa anakaa naye, angelikaa naye kama wewe? Hapana. Hii ni kazi ya mtu umeajiriwa. Ni biashara unafanya, hii biashara kama ni Mungu alikuwa anafanya, angelifanya kama wewe? Hapana. Unabadilika, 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 unafanya vizuri zaidi.
Sasa ni kila kitu kujenga uwezo unaanza kidogo. Start small with high standard. Unaanza kidogo kwa kiwango cha juu. Na unapoanza kidogo kwa kiwango cha juu, lazima uhakikishe unaenda kwenye viwango vya Mungu. Lazima uhakikishe kila kitu unachokifanya unakifanya katika kiwango cha Mungu. Kufanya jambo lolote katika kiwango cha Mungu ni kufanya kwa imani, sio kwa kuona. Wakorintho wa pili sura ya 5 sura ya 7, tuenenda kwa imani sio kwa kuona. Kwamba kufanya jambo lolote katika kiwango cha Mungu ni kufanya kwa imani. Unakwenda kutunza mazingira, unafanya kwa imani, unajua Mungu atanilipa. Unaandika kila risali moja unalomtumikia Mungu, unamchaji Mungu, unajua Mungu atanilipa. Usipomchaji Mungu jambo lolote unalolifanya, huwezi kujua kama ni imani. Unaenda kwa watoto yatima, unasaidia kufua, kupika, kufanya usafi, kila risali moja unamchaji Mungu, ili Mungu akikulipa ndio ujue kitu unafanya kazi. Unaenda kufanya, unajua kuna changamoto ya kiafya, unaenda kufanya kazi za kijamii, unaenda kwa watoto yatima, kwa wazee, kwa wajane, unaenda magereza kuhubiri Injili, unajua mimi na changamoto ya kiafya, unamwomba Mungu akuponye hiyo changamoto kwa kazi ile unaenda kufanya. Ukiona umepona, unajua kabisa kitu unafanya kazi, kwa sababu ndipo maandiko yanavyosema unafanya kwa imani. Kutoka 23, usisubiri mpaka ulale chini. Wakati unaona afya sio nzuri, unawekeza muda wako kwenda kumtumikia Mungu wakati una nguvu, ili Mungu aondoe ile changamoto. Ndipo maandiko yanavyosema Kutoka 23 mstari wa 25 na wa 26, neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ukimtumikia Mungu anaondoa magonjwa. Mungu hafanyi kazi na mtu mgonjwa. Kwamba ukiweza kwenda kumtumikia Mungu na una changamoto ya kiafya na ukaona umepona, unajua kabisa kitu kinafanya kazi. Hiyo ndio imani. Ukiwa unafanya kazi yote, unamchaji Mungu fedha. Kila risala moja ni shilingi 100,000, shilingi 50,000, 200,000. Kiwango chochote utakachomchaji Mungu kutokana na uzito wa kazi, Mungu anakulipa. Unajua siku kilipwa, hiki tunafanya kazi. Hiki tunafanya kazi. Sasa hiyo ndio imani. Watu wanafanya vitu kwa kuona. Kwa kuona ni kwamba ukifanya, kuna mshahara. Ukifanya, unalipwa sahihi. Hiyo ni kwa kuona. Sasa unafanya kwa imani kwa sababu anayekulipa umuone, lakini unajua yupo. Anayekulipa umuone, lakini unajua anavuma. Ni kama upepo, huwezi kuushika lakini unavuma. Kwa hiyo sasa ukiweza kutembea katika kiwango cha imani, ile eneo liko sawa. Sasa asilimia kubwa ya wanadamu wanataka vitu vya kuona. Kitu ambacho haoni hafanyi. Ajue atalipaje hafanyi. Mungu anatafuta wakati wana shida. Na Mungu anasema utaniita na sitaitikia. Wakati una shida. Anasema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa. Nao utanitukuza. Sasa lazima uangalie jinsi ya kutengeneza uwezo wa kufanya vitu kwa imani. Kutengeneza uwezo kwamba unaanza kufikiri kwamba nikifanya jambo hili Mungu ndo anaona. Na unafanya kwa makini sana kwa sababu Mungu hayuko mbali na wewe. Anaona unachofanya. Unapomhudumia mteja kwenye biashara yako, mhudumie mteja vizuri sana. Jua Mungu anaona. Jua Mungu anaona. Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Mathayo 7:12. Kama unamhudumia mteja, mhudumie vizuri sana kwa sababu jua Mungu anaona. Neno la Mungu linasema Mathayo 7:12, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo. Maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Yoyote mtakayo mnayotaka mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo. Na Mungu anaona. Anasema ukitaka hicho unataka utendewe na watu, tendea watu wengine hivyo. Ile andiko limejirudia tena kwenye Luka 6:31. Ile andiko limejirudia. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba neno la Mungu linasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni hivyo hivyo. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni hivyo hivyo. Kiweza kufanya kwa kiwango hicho ni kufanya kwa imani. Kile kitu ambacho nataka utendee wewe, ukatendea mtu mwingine, umefanya kwa imani. Kwa sababu ndivyo maandiko yanavyosema. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa sababu huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Kwa sababu imani ni kwamba kile kitu unachotaka kutendewa wewe,
tendee mwenzako hivyo. Hiyo tunaita customer care na customer service. Kumjali mteja na kumhudumia mteja. Kwa hiyo lazima uliangalie ile eneo kutengeneza uwezo, uwezo wa kujali watu wengine. Uwezo wa kujali watu wengine. Luka 10 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema ni kiweza kujenga uwezo wa kutenda mambo katika viwango hivi tano vilivyoandikwa hapo kwenye Luka 10 mstari wa 27. Ukijenga uwezo, katengeneza uwezo wa kutenda mambo kupitia viwango hivi vitano. Neno la Mungu linasema akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Hivyo viwango vitano, kumpenda Mungu na kupenda watu. Ukipenda biashara yako katika hivyo viwango vitano, ukaipenda biashara kwa akili yako yote, kwa moyo wako yote, kwa nafsi yako yote, na kwa na nguvu zako zote, na ukapenda wateja wako, ukapenda watu, hiyo biashara lazima iwe kubwa, kwa sababu wanaokulipa ni watu na wenye fedha ni watu. Hivyo ni viwango vinne, yaani una nguvu ya kwanza, ya kuendeleza na ya kumaliza. Ukishakosa hizo nguvu aina tatu, hakuna kitakachoendelea. Kwa sababu tunasema mtu anaweza kumuona mteja, unauza bidhaa yako shilingi 400, alafu mteja akaja akaongea vibaya kuhusu wewe, ameshika 400 mkononi. Unaweza kumjibu mteja vibaya kwa sababu ameshika 400 mkononi. Lakini ukiona unatenda kwa imani, yani uwezo wako ni mkubwa wa imani, unachukua 400 ambayo mteja ameshika mkononi, unaizidisha mara 365, unapata 1,146. Ukishaona 1,146, unamheshimu yule mteja. Hiyo ndio imani. Tuko pamoja? Jua kama huyu mteja atakupa 400 kwa mwaka mmoja, atakuwa amekupa shilingi ngapi? Sasa Yesu anasema ukiwa na imani kidogo tu kama chembe ya haradali, ukiwa na imani kidogo tu kama hii 400 hapa, unaweza kuhamisha huu mlima hapa, hii 1,146 na uhamisha. Unahamisha hiyo 1,146 kwenye mfuko wako, unahamisha kwenye mfuko wako. Sisi tuko pamoja? Ukiwa na imani kidogo tu kama hii 400 hapa, unaweza kuhamisha 1,146 kwenye mfuko wako. Unatoka kwenye mfuko wake, unahamisha kwenye mfuko wako, kwa kumjali yule mteja, kwa kumpenda yule mteja, kwa akili yako, kwa nguvu zako zote, kwa nafsi yako, kwa moyo wako wote. Mteja anahamisha 1,146 kwenye mfuko wake, anahamisha kwako. Ukiwa na imani kidogo tu kama shilingi 400. Kwa sababu leo angalia makampuni yote makubwa duniani, wanakuja Tanzania wanatafuta sarafu, vote inauzwa 500, 400, 300, 200, vote ya 100, vote ya 50. Wanatafuta sarafu kwa sababu pesa hizo ndio pesa ambazo watu wengi wanazo, na wanaweza na wanajua kabisa kwamba kwa siku lazima mtu ataacha kunywa soda ili aongee na simu, na wanatengeneza pesa. Watu wanapenda kuongea kuliko kula. Mtu anafua aache kula kuliko aache kupiga simu, ataweka vocha kuliko anunue kitu ya kula, kuliko anunue matunda yatamletea afya, ataweka vocha anunue parachichi la 500 litakaloleta nini, anaamua kujimaliza na simu. Ndio watu walipo. Tuko pamoja? Ndejisa watu walipo. Kuliko wakose bando, nafua wakose papai. Na papai lina virutubisho. Kwani watu wengi wanakufa na korona kwa nini? Kinga za mwili zimepungua kwa sababu wanaongea sana na watu. Hawanunui matunda. Wanaongea sana na nini? Na simu, hawali matunda. Wanakula airtime. Wanakula vocha. Hawali matunda. Tuko pamoja? Sasa kinga za mwili zimefanya nini? Na simu ina mionzi. Ile mionzi inakula nini? Mwili inapunguza kinga za nini? Baada ya kula matunda. Tuko pamoja? Nakumbuka kuna kipindi kuna soda ilikuwa inauzwa shilingi 250, kasoda kadogo. Vocha ikawa inauzwa 250. Sasa wa kampuni ya soda anauza soda 250 na wa vocha anauza soda 200, ili mtu aache kunywa soda anunue vocha, ili mwingine aache kunywa vocha anunue nini? Soda.
ilikuwa ni competition kwenye makampuni ya mawasiliano na kampuni za soda. Wanafikiri kama anajua yeye na vile mtini mtu ataacha kunywa soda. Sasa lazima ujijengee uwezo wa kufikiri. Ujijengee uwezo wa kufikiri, utaacha kula matunda, utanunua vitu. Angalia, cha kwanza unaangalia afya yako. Cha kwanza nini? Na simu unapiga ile ya muhimu. Sio kila simu za kupiga. Na sio kila wakati lazima simu yako iwe na hela. Sio lazima. Kwa sababu uzuri unaweza kupokea. Sio lazima iwe na hela. Kila wakati. Ile hela unaweza kufanyia kitu kingine. Huo ni kujenga uwezo wa kufikiri. Kwenye eneo la mawasiliano na afya yako, unajenga uwezo. Unajua hiki kitu ni cha muhimu, fanya. Kama sio cha muhimu, kiweke pembeni. Kwa hiyo kwa ufahamu tutamshukuru Mungu kwa dakika moja. Tuendelee na kipindi chetu. Kinasema jinsi ya kujenga uwezo wa kutenda, how to build, how to develop ability to act, kujenga uwezo wa kutenda kazi, biashara, fikiri, kusoma, kuandika. Unajenga uwezo, sasa hivi vyote vinataka uwezo. Sababu kuna roho ya uwezo katika roho saba za Mungu, kuna roho ya uwezo. Sasa ukiweza kupata ile roho ya uwezo, itakupa nguvu ya kuwa na nguvu ya kwanza, nguvu ya kuendeleza na nguvu ya kumaliza. Kwa pamoja tumshukuru Mungu kwa dakika chache, alafu tuendelee na somo letu. Baba Jehova, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club shi duniani, Baba Jehova tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa majira ya saa 6, kwa majira ya saa 5 tunafurahia na kuyashangilia katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunabariki ya majira ya saa 5 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 5 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 5 na hekima ya Kristo, fahamu ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo, upendo wa Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu, tunafungua malango ya Satano kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo, tunafungua malango ya kujifunza biashara, tunafungua malango ya akili ya Kristo, fahamu ya Kristo, tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo, tunafungua malango ya kujenga uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutenda matendo makuu, tunafungua malango ya kujenga uwezo wa kufikiri, wa kutafakari neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa siku njema, asante kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo, kujitambua, kutupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Tunakuomba utusamehe maovu yetu yote, utuponye na magonjwa yetu yote kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, kwa maana fadhili za Kristo za milele katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa majira ya Satano, asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunakaribisha katika majira ya Satano, uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako, tupe akili ya Kristo tupate ufahamu wa Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, tupe akili ya Kristo tupate uwezo wa Kristo wa kufanya matendo makuu, kufanya kazi, kufanya biashara, kufanya huduma katika jina la uwezo wa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Okay, tuendelee na somo letu. How to develop ability to act, jinsi ya kutengeneza uwezo wa kutenda. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 35. Na 34 na 35, neno la Mungu linasema, Petro akafumbua kinywa chake, hakika Petro akasema, hakika Petro akafumbua kinywa chake, akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Katika kila taifa mtu anayejenga uwezo wa kumcha Mungu na kutenda haki, jenga uwezo wa kutenda haki, kunakubaliwa na Mungu. Maandiko yanasema, hajasema dhehebu la mtu,
haijasema Mkristo, haijasema mtu fulani, haijasema dini fulani. Anasema mtu katika kila taifa anayemcha Mungu na kutenda haki anakubaliwa na Mungu. Kwamba swala ni kumcha Mungu, na kumcha Mungu ni kumpenda Mungu, kujenga uwezo wa kumpenda Mungu. Tunaweza kujenga uwezo wa kumpenda Mungu. Hilo ni jambo la msingi sana. Watu wamejenga uwezo wa kupenda watu na vitu, lakini bado wanang'ang'ana kutokujenga uwezo wa kumpenda Mungu. Utakapoweza kujenga uwezo wa kumpenda Mungu, hakuna mahali popote duniani utakwama. Sasa watu wengi kwenye maisha wamejenga uwezo wa kupenda watu na vitu, yuko tayari kufa kwa sababu ya kitu fulani au kwa sababu ya mtu fulani, lakini ana hayuko tayari kufa kwa sababu ya Mungu. Hayuko tayari kwenda kuhubiri Injili barabarani. Kijenga uwezo wa kumpenda Mungu, utaona aibu kwenye jambo lolote lile. Utaona aibu kwenye jambo lolote lile. Yesu alipojenga uwezo wa kumpenda Mungu, hakuna aibu, hakuna aibu. Alidharau aibu yake, akashinda kila kitu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, Waebrania 12:2. Yesu alijenga, alipojenga uwezo wa kumpenda Mungu, aliweza kudharau aibu yake. Hakuogopa kwenda barabarani kuhubiri Injili, kumwambia mtu habari ya Kristo, habari ya Mungu, kuleta watu kwa Mungu. Neno la Mungu linasema, Waebrania 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Aliweza kuidharau aibu kwa sababu alijenga uwezo wa kumpenda Mungu. Utamwonea mtu yote aibu? Tenda barabarani, tatembea na Biblia mchana umeshika mkononi, unamhubiria kila mtu unayepishana naye, una uwezo wa kumwambia neno la Kristo kama mstari mmoja wa kusimamia. Kaandika vikaratasi vidogo na mistari ya kusoma na mistari ile umeandika. Unampa mtu kikaratasi kimoja kina mstari mmoja, unamwambia katafakari huo mstari, na Mungu atakuweka huru. Mungu mstari huu utakuweka huru kwenye kila eneo la maisha, na yule mtu hata usahau ule mstari mpaka siku anaenda vizuri. Na ni wewe tu unatembea barabarani na kikaratasi yako umeviandika, lile andiko kabisa umeandika, unamwambia chukua hii karatasi soma, ili andiko litakuweka huru. Na kweli Yesu alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kampa mtu ile andiko na Mathayo 4:17, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kila mtu atajiuliza ni kwa nini mtu amenipa hichi karatasi, kitaenda kuleta maana kubwa sana ndani ya maisha yake, na Roho Mtakatifu ataenda kumfundisha huyo mtu nini cha kufanya. Kwa hiyo lazima ujenge uwezo ili uweze kumpenda Mungu. Ukijenga uwezo wa kumpenda Mungu, hakuna mahali utakapokwama, hakuna mahali utakapokwama. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Tuangalie Paulo anasema nini. Neno la Mungu linasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi kufanya kazi kupita wote, kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Sasa hii neema ambayo Paulo alikuwa nayo, hii neema Paulo hakupewa kabla hajaanza kutumikia Mungu. Hii neema Paulo aliipata baada ya kuanza kutumikia Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa neema ambayo huna kazi nayo. Yaani siwezi kukupa kitu ambacho ukihitaji. Unapewa kitu unachokihitaji. Tuko pamoja? Kwa sababu Mungu alimpa Paulo neema ya kufanya kazi kupita watu wote, kupita hata wanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alionyesha bidii ya kufanya kazi. Sasa ili Mungu akupe neema, lazima uanze wewe. Mungu haanzagi na mtu. Hakuna kitu ambacho utakihitaji kwa Mungu leo, Mungu akakupa, Mungu akaanza na wewe. Ukitaka hekima, lazima uanze kuongea maneno ya hekima. Lazima uanze kusoma Biblia ili uanze kuongea hekima iliyoko ndani ya Biblia kwa watu. Mungu akiona unaongea hekima kwa watu, ndio Mungu anakupa hekima. Ukitaka uponyaji, lazima uanze kumtumikia Mungu ili Mungu akupe uponyaji. Na uanze kutamka afya, usitamke magonjwa, usitamke magonjwa. Anza kutamka afya, kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yako. Unaanza na kinywa chako. Kwanza unaanza na kinywa chako. Unaanza kufikiri uzima, unaanza kutumikia Mungu, kufanya kitu ambacho kitagusa maisha ya mtu mwingine. Mungu anakupa afya.
anakuletea afya. Kwa Paulo ile neema haikuwa bure kwa sababu alifanyia kazi. Ile neema haikuwa bure. Anakwambia ilikuwa bure, alilipia. Alilipia kwa kufanya kazi, alilipia gharama. Neno la Mungu linasema lakini kwa neema ya Mungu iliyokuwa nimekuwa hivi nilivyo na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Alilipia gharama kupata ile neema. Sasa unataka kupata neema bila kulipia gharama? Anasema si bure. Anakwambia hiki kitu nilichopewa, ukiona kitu kila kitu nilicho nacho si bure. Ukiona kila kitu mtu ambaye Mungu amembariki nacho akupewa bure. Kumbuka Yesu kufika pale alipofika alilipa gharama, kweli uongo? Alilipa gharama. Kumbuka swala zima la msalabani. Hata wakati anahubiri Injili, maombi yote ambayo yalitoka barabarani, kejeli zote zilikuwa barabarani, lakini alilipa gharama. Ikafika mahali anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anaona hii gharama nalipa, mbona ni kubwa sana? Lakini Mungu akamwambia, malizia, umeshafika mwisho, malizia. Akamalizia, akachukua kila kitu. Kwa hiyo lazima ukae chini uangalie kwamba hakuna kitu ambacho Paulo anasema haikuwa bure, alilipia. Ya alilipia. Anasema neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Anakwambia kabisa kitu si bure. Hiki kitu nimelipia ni gharama. Kumbuka Paulo ameteseka sana. Lakini Mungu akampa neema. Na hiyo mpaka utakapo fanya kazi kwa bidii. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi, Waebrania, utaona Biblia inakwambia, Waebrania sura ya 5, anawaambia Yesu kwa kutii alijifunza kwa mateso mengi. Sasa leo kama unataka kujifunza kwa kuwa rais, kwa njia rais, hapana. Alijifunza kwa mateso, japokuwa alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alijifunza kwa mateso. Leo hii uwezi ukataka vitu vikatokea kwa urahisi. Hakuna kitu kama hicho. Neno la Mungu linasema kwenye waraka wa Waebrania sura ya 5 mstari wa 8. Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 inasema ingawa ni mwana wa Mungu, ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Alijifunza kutii kwa nini? Kwa mateso, alilipia gharama. Kujifunza kutii kwa mateso. Sasa unataka kujifunza kutii kwa stare? Wewe kujifunza kutii kwa stare? Yesu alijifunza kutii kwa mateso. Alilipia gharama kujifunza kutii. Tuko pamoja. Kwamba kujenga uwezo wa kujifunza kutii. Kutii ni gharama. Na kupenda ni gharama. Kutii ni gharama, lazima ulipe gharama. Tofauti na hapo, kung'ang'ana kunaendelea. Kwa hiyo lazima ujitahidi kujifunza katika hicho kiwango. Tukiangalia Waebrania sura ya 5 hapo hapo mstari wa 11 mpaka wa 14, kuna kitu nataka tuangalia, kwa sababu tumekataa kujenga uwezo wa kusoma neno la Mungu, tumekataa kujenga uwezo wa kufundisha watu wengine, tumekataa kujenga uwezo wa kufanya biashara, tumekataa kujenga uwezo wa kujiajiri wenyewe, tumekataa kujenga uwezo wa kupenda watu, kupenda Mungu. Sasa hebu jaribu kuangalia neno la Mungu linasema nini. Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 14. Neno la Mungu linasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Watu hawajajenga uwezo wa kusikiliza, wamekuwa wavivu. Hujajenga uwezo wa kusikiliza, watu wamekuwa wavivu wa kusikiliza neno la Mungu, watu wamekuwa wavivu. Lakini sasa unaona mtu, watu wamekuwa wavivu kusoma neno la Mungu, lakini wana nguvu kwenye kuchati kwenye mitandao siku kucha, kwenye smartphone na chat, anakaa kwenye kompyuta masaa mengi, lakini amekuwa mvivu kwenye kusoma neno la Mungu, amekuwa mvivu kwenye kusikia jumbe za Mungu, mahubiri ya watumishi mbalimbali, kuliko asikilize mahubiri ya watumishi kwa tayari asikilize nyimbo za kidunia. Kwamba tumekuwa wavivu, watu wamekuwa wavivu kusikiliza neno la Mungu. Mstari wa 12, kwa maana imewapasa kuwa kwa maana imewapasa kuwa walimu. Ilikuwa sasa hivi imetupasa sisi kuwa walimu,
Maana wakati mwingi umepita, imetupasa sisi kuwa walimu. Muda mwingi umepita, atufanye, atufundishe, atuhubiri watu neno la Mungu, atufundishe watu kufanya biashara. Tumekuwa wavivu. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya neno la Mungu. Yaani sasa jaribu kuangalia kwamba inatakiwa tuanze kufundishwa mafundisho ya kwanza ya neno la Mungu, kwamba atukujenga uwezo, atukujengea watoto wetu uwezo wa kusoma neno la Mungu, atukujengea watoto wetu uwezo wa kutii, wa kupenda neno la Mungu, kutii neno la Mungu, kwa sababu hiyo ni sheria ya Mungu. Tukiangalia neno la Mungu linaendelea kusema, nani mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Ukiona mtu anahitaji kula maziwa, anahitaji kunywa maziwa wala sio chakula kigumu, mstari wa 13 unaleta majibu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa ajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao kwa akili zao, kwa kutumiwa, zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Sasa kujenga uwezo wa kupambanua mema na mabaya, kwamba hili ni baya, hili ni zuri. Kuna mtu wa mema na mabaya, kujenga uwezo, na kuna mtu wa uzima. Kumbuka Adam na mwenzake walipewa uwezo mkubwa, lakini wakaacha kutumia ule uwezo Mungu aliowapa wa kupambanua mema na mabaya, kujua mtu wa mema na mabaya na kujua mtu wa uzima, wakatenda dhambi. Sasa usipokuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya, lazima utende dhambi. Lazima mkosee Mungu. Unafanya biashara, usipojua kupambanua mema na mabaya, utaongea vibaya na wateja, utaibia wateja, utaibia serikali, utaiba umeme, utaiba maji, utaongea uongo ili uweze kuuza. Ukijua uongo hautakiwi, acha. Ukijua hii biashara, hii biashara ninayofanya, nitaongea sana uongo, acha. Kama biashara za network marketing, unaongea sana uongo, acha. Ni biashara ipendezi Mungu, fanya biashara. Kwa hiyo lazima ujue, na kila kitakachokifanya, kumbuka utakuja kulipa. Mungu ajiasiri, chochote afanacho mtu ndicho atakachofanya nini, atakachovuna. Kwamba jua kabisa unachokifanya leo ni mbegu unapanda. Kuna mbegu njema na kuna mbegu mbaya. Akiba ya mtu mwema ina mbegu nini? Njema. Akiba ya mtu mbaya ina mbegu mbaya. Kwamba inategemea unaweka akiba gani sasa hivi kwenye moyo wako, kwenye maisha yako ya baadaye. Kwa lazima ujitahidi kujenga uwezo wa kuanza kula chakula kigumu. Kula chakula kigumu ni kusoma neno la Mungu. Kula chakula kigumu ni kutafakari neno la Mungu. Kula chakula kigumu ni kumtumikia Mungu, kwenda kwa kutakima, kwenda kwa wajane, kwenda kwa wazee, kwenda kuhubiri Injili barabara. Hicho ndicho chakula kigumu. Lakini vingine vyote, chakula kigumu ni kutembea na Biblia umeshika mkononi, kila mtu mchana, kila mtu anakuona. Lakini mtu yuko tayari ashike smartphone ya gari, kila mtu aone smartphone. Kweli wao ameshika smartphone ya bei ya juu, kila mtu ajue ana smartphone. Amepiga suti kali, amevaa vitu cheni, pete cheni, watu waone ile cheni. Saa mkononi, viatu, watu waone vile viatu vya gari. Lakini hayuko tayari kubeba Biblia watu waione. Hayuko tayari. Na mbingu na nchi vitapita, viatu vitapita, saa itapita, simu itapita. Lakini neno la Mungu litafanyika. Halitapita. Kile ambacho hatupiti, tunakipita. Mtu anachukua Marlboro anapicha kwa nani kwenye Marlboro Biblia. Anapicha Biblia kwenye Marlboro. Sasa hebu niambie. Alafu nategemea Mungu anakwambia ukinionea aibu mimi, nitakuonea aibu siku za mwisho. Mbele ya malaika, tunaonea aibu. Yesu anasema na mimi nitakuonea aibu. Kwa sababu ulinionea aibu kwa duniani. Na Yesu alishinda nini? Aibu. Alishinda aibu yake. Kwamba lazima ujitahidi kujenga uwezo wa kupenda vitu vya Mungu. Kupenda vitu vya Mungu, kujenga uwezo wa kumtumikia Mungu. Unajenga uwezo. Sikwenda kujenga uwezo wa kumtumikia Mungu, hakuna mabadiliko yatakayotokea. Na mabadiliko yatakayotokea ni ya muda mfupi na sio ya kimungu. Na utavuna ulichopanda. Kumbuka ile mabadiliko ya muda mfupi yakiondoka, unavuna ulichopanda. Kweli huo. Mabadiliko ya muda mrefu hayaondoka. Hayaondoka. Utakuwa nayo muda wote. Kwa hiyo lazima ujitahidi kujenga uwezo wa kumpenda Mungu. Tofauti na hapo ni ngumu. Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote mtazidishiwa. Unaweza kujenga uwezo wa kutafuta ufalme wa Mungu, sio pesa, sio uwezo wa kutafuta pesa, uwezo
utafuta ufalme wa Mungu, hakuna mahali utakapokwama kwenye maisha yako. Ayubu 36 mstari wa 11, neno la Mungu linasema nini? Tunaangalia jinsi ya kujenga uwezo, wa kufikiri. Tutaangalia jinsi ya kujenga uwezo wa kufikiri, unajengaje uwezo wa kufikiri? Ayubu 36 mstari wa 11, neno la Mungu linasema nini? Kama wakifikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kama wakifikia, ukishajenga uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, ukishajenga uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, lazima utafanikiwa, kwa sababu watu wengi hawajajenga uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kwa sababu wako busy muda wote, wako kwenye TV, kwenye smartphone, kwenye magazeti, vijiweni, kwenye redio, wako kwenye mkutano, wako sehemu mbalimbali, wako kwenye biashara, wako sokoni, wako mnadani. Huwezi kujenga uwezo wa kusikiliza Mungu, huwezi kujenga. Nasema ujitahidi kujenga uwezo wa kumsikiliza Mungu, kwamba ujue kwamba hichi kitu unachokisikia, hii sauti ndogo inayopiga katika moyo wangu, hii ni sauti ya Mungu. Ili jambo nabidi niache, au ili jambo nabidi nitende. Hii sauti inayosikia, mbona nasikia na amani na huyo mtu? Nabidi uondoke katika eneo la tukio. Mbona nasikia na amani na huyo mtu? Okay, unabidi ufanye biashara. Ujenge uwezo wa kusikia sauti. Kama ukisikia na kumtumikia, ujenge uwezo wa kusikia kwamba nabidi niende nikafanye kazi ya kijamii, nikaguse maisha ya mtu mwingine. Na jenga, unajua kabisa kwamba nina masaa 24, huu muda nautumiaje leo? Kuna katika siku nzima, kuna nimemrudishia Mungu muda? Ni kujenga uwezo wa kusikia ili uweze kumrudishia Mungu fungu la kumi la muda. Ukishaanza kumrudishia Mungu fungu la kumi la muda, masaa 2:40, tayari umeshajenga uwezo wa kusikia kwenye eneo la muda. Unaweza kusikia, kujenga uwezo wa kusikia kwenye eneo la neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu, unapata mafunuo, unapata revelation. Baada ya kusoma neno la Mungu, na umejenga uwezo wa kusikia, na unahitaji utulivu, Sasa watu wengi wanapata changamoto kwenye hilo eneo, wanasema unamsikiaje Mungu? Lakini watu sisi tunamsikia Mungu kila siku, sio kila siku, kila saa. Unajua kabisa hiki kitu si kizuri ufanye. Unafanya biashara, unajua kabisa kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani, unakuta unaambiwa kabisa fanye kitu hicho, lakini wewe ufanye. Unataka usikie sauti kama jinsi ninavyoongea na wewe, inakuwa ni ngumu, kwamba lazima ujenge uwezo. Ukisikia mtumishi wa Mungu anakwambia Roho Mtakatifu kanifundisha, ni kweli, kwa sababu kile kitu ulichoambiwa na umefanya na kimeleta matunda, sio akili yako, ile ilikuwa ni akili ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukijenga uwezo wa kusikiliza Roho Mtakatifu, sio kusema machale yamenicheza, hapana, sema Roho Mtakatifu ameniambia. Roho Mtakatifu sio machale yamekucheza. Roho Mtakatifu haitwi machale, anaitwa Roho Mtakatifu, ndio Mungu aliye hai, ndio mwalimu wako, ndio msaidizi wako. Kwa hiyo ukiona mahali umekwama, mwite. Unapomtumikia Mungu, Roho Mtakatifu atakutumikia. Ukimtumikia Mungu, Roho Mtakatifu anakutumikia. Kwa hiyo unajenga uwezo wa kuweza kusikia kutoka kwa Mungu, kwamba nina masaa 24, inabidi niende nitoe muda kwa ajili ya Mungu. Usipotoa muda kwa ajili ya Mungu, kuna gharama za kulipa. Kujenga uwezo wa kuanza kidogo, kwenye biashara, kwenye kazi. Neno la Mungu linasema nini? Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, kujenga uwezo wa kuanza kidogo. Ayubu 8 mstari wa 7, neno la Mungu linasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Japokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Ili kujenga uwezo wa kuanza kidogo, na mwisho wako utaongezeka sana, Unaanza kidogo, unaanza na muda, unaanza na kufikiri, unaanza na kile ulicho nacho kwenye jambo unataka kufanya. Unaanza kutafuta taarifa kwa watu unaowajua, kwamba nataka kuanza kitu fulani. Unaanza na muda ulionao, unaanza kutafuta taarifa. Unajua mtu fulani anajua kitu fulani, wakupe taarifa kwanza. Unachukua zile taarifa, unaziandika chini, zikishakamilika, utaona Mungu analeta
nguvu nyingine ya kuanza kile kitu. Katika kiwango cha pili, kiwango cha kwanza ni kutafuta watu wanaojua hicho kitu, kutafuta taarifa, kiwango cha pili kuandika chini, cha tatu Mungu analeta mtu ambaye atafanya naye biashara. Mungu ampagi mtu wazo na pesa. Hata mmoja, wazo ni mwanamke na pesa ni mwanaume. Kiweka mwanaume na mwanamke utapata mtoto. Kiweka pesa na wazo unafanya biashara. Biashara ni vitu vili vimeungana. Pesa na wazo ndio unafanya biashara. Kwa lazima ujue kabisa kwamba Mungu ampagi mtu mmoja akawa ni mwanamke hapo kwa ni mwanaume. Hapana, mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Mungu aliumba vitu vili vili. Aliumba wazo, akaumba pesa pia. Kwamba ukichukua wazo kutokana na pesa unapata biashara. Ukichukua mwanamke ukamweka na mwanaume unapata mtoto. Kwa hiyo kinakuja kitu kingine kipya kabisa ambacho hujui kukiona duniani. Kwamba kujenga uwezo kwa kujua kwamba mimi sina fedha sasa hivi. Kinachotakiwa nitengeneze wazo. Kama una fedha, Mungu anataka ni kwamba utengeneze wazo. Ili Mungu atafute mtu mwenye fedha amlete kwako mfanye biashara pamoja. Kama una fedha, jenga ujuzi, tengeneza ujuzi. Una ujuzi gani? Tengeneza ujuzi wa aina yote. Tengeneza ujuzi wa kutrade forex, kutrade stocks, ujuzi wa kuendesha magari, ujuzi wa kutengeneza vitu, ujuzi wa kupika, ujuzi wa kufua, ujuzi wa kufanya kitu fulani. Mungu analeta partner. Ukiwa na ujuzi wote ambao una thamani, ujuzi wenye thamani, Mungu analeta partner ambao mtafanya naye kazi kuingia kwenye biashara. Jenga ujuzi wa kufundisha. Mungu ataleta mtu mwenye uwezo wa kutengeneza darasa. Unaweza kufundisha na kuwa partner. Yeye ana uwezo kuwa na darasa, wewe una uwezo kufundisha. Ndivyo jinsi Mungu anavyotaka. Hataki mtu awe mwenyewe. Anasema si vyema mtu kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi afikie fana naye. Sio kwenye eneo la ndoa tu. Ni eneo maeneo la biashara na maisha. Ukijenga ujuzi, Mungu analeta msaidizi, analeta partner. Hakikisha muda wako ndio partner wako mkubwa. Kwa hiyo lazima uangalie kujenga uwezo. Na njia rahisi sana ya kujenga uwezo kwa kutenda ni kuanzia mwisho. Kuanzia mwisho unakuja mwanzo. Njia rahisi ya kujenga uwezo ni kuanzia mwisho kuja nini? Mwanzo. Kwa sababu gani? Ukitaka kuanza biashara, anza kuandika mchakato wa biashara kwanza, ndio pesa zitakuja. Lakini ukianza kutafuta pesa ndio uandike mchakato wa biashara, hakunaga kitu kama hicho. Tuko pamoja? Ni kama mwanamke anahitaji mtoto na ana mume. Unaweza kupata mtoto? Inabidi upate mume kwanza ndio upate nini? Mtoto. Kwa lazima ujenge uwezo kwanza. Wanzi ujenge uwezo wa kuanza mwisho, kuanza kuandika, unaanza kwenye makaratasi, unaanza kufikiri kwenye makaratasi. Start on paper, think on paper, plan on paper, read on paper, write on paper. Yani unaanza kufikiri kwenye makaratasi, unaanza kuandika kwenye makaratasi, unaanza kuplan kwenye makaratasi, unaanza kusoma kwenye makaratasi, unaanza kuchora michoro kwenye makaratasi. Tayari una kalamu ya shilingi 100 na daftari la shilingi 100. Tayari umeshakuwa ni mtaji. Mtaji wako ni shilingi 200. Unahitaji la nini? Muda unao, akili unayo. Na vyanzo vya kukupa information, vyanzo vya kukupa taarifa unazo. Una mchungaji wako, una walimu kama sisi, una watu chungu nzima, kuna maredio chungu nzima, kuna matv, kuna mitandao, kuna YouTube, kuna kila kitu internet. Vyanzo vya kukupa taarifa viko. Kwa hiyo unachotakiwa ununue ni kalamu ya shilingi 100 na daftari la shilingi 100. Unaanza mwisho, unakwenda mwanzo. Tofauti na hapo, amri zitakazotokea, lazima uanze na kwenye kuandika. Kila kitu duniani kilianzia kwenye karatasi. Kila kitu tunachokiona kilianzia kwenye karatasi. Kwamba lazima uanze mwisho. Kuanza mwisho ni kuanza kwa kuandika. Unaanza kuanza mwisho ni kutoa mawazo yako kwenye akili ukaweka kwenye makaratasi. Kutoa plani zako kwenye akili ukaweka kwenye makaratasi. Ndio kuanza mwisho. Hebu tuangalie neno la Mungu linasema nini. Methali 16 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Methali 16 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema nini? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mstari wa tatu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Mungu kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mawazo yako uliyoweka kwenye makaratasi,
yatathibitika. Ukimkabidhi Mungu kazi zako, mawazo yako yatathibitika. Sasa lazima uanze kwenye makaratasi ili mawazo yako yathibitike, ili Mungu amlete partner, ili muweze kufanya biashara pamoja. Hebu tuangalie Habakuki. Habakuki sura ya pili mstari wa pili. Neno la Mungu linasema nini? Habakuki kianza mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Habakuki alikuwa analalamika muda wote. Baada ya kuchukua kalamu na karatasi akawa analalamika. Habakuki alikuwa anatakiwa aanzie kwenye karatasi, achukue kalamu na karatasi. Akutaka hii, analalamika kwamba leo sina mtaji, sina pesa. Okay, leo unasema huna mtaji. Leo unasema huna biashara, huna kazi. Swali ni kwamba kuna kitu chochote ambacho umeandika chini ambacho Mungu atakifanyia kazi? Una masaa 24. Una taarifa za kutosha. Kuna kitu ambacho umeandika chini? Angalia, Habakuki alikuwa ni mfano. Angalia kitu alikuwa analalamika. Angalia Mungu akamwambia nini? Bwana akanijibu. Mungu akamjibu, akasema, "Iandike njozi yako, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao ili aisomaye apate kuisoma kama maji." Anajua andika. Sasa kama Habakuki ameambiwa andika, Mungu akisema kwa mtu mmoja, amesema kwa watu wote. Kama Habakuki anavyo andika na wewe, na wewe mawazo yako, andika mawazo yako chini yatathibitika. Tuko pamoja? Start on paper. Anza kwenye karatasi. Think on paper. Fikiri kwenye karatasi. Don't think with people. Wanajira anakwambia, don't think with people yo. Don't think with people. Think on paper. And your greatest partner. It's time, paper and pen. Partner wako wakubwa ni muda, karatasi na kalamu. Tafuta partner mwingine. Kwa sababu muda ni Mungu. Muda ni alfa na omega, mwanzo na mwisho ni Mungu. Alafu karatasi na kalamu. Ukiwa na mapartner watatu, hakuna mahali utakwama. Nchi zote zilizoendelea duniani wanao mapartner watatu. Hakuna haja kutafuta mwekezaji Marekani, China, Japan. Mwekezaji ni muda, karatasi na kalamu. Una mpango gani? Ili Mungu aweke. Mungu alimwambia Habakuki, andika njozi yako chini. Andika maono yako chini. Kwa hiyo lazima uangalie ni namna gani utaweza kujenga uwezo wa kufikiri mwenyewe. Nataka tumalizie, tuangalie bado dakika 9, tumalize dakika 8. Nataka kujenga uwezo wa kufikiri mwenyewe ni kuondoka kwenye mazingira uliyozoea. Kuondoka kwenu. Hiyo ni hatua nyingine. Kujenga uwezo wa kufikiri ni kuondoka nyumbani kwa babako na mamako, kwenda mahali ambapo hakuna mtu anakujua wewe. Unakuwa kama tai, ndege tai, partner wake ni muda. Partner wa ndege tai ni muda. Tai anakaa mwenyewe, huwezi kuta tai anakaa wewe. Kwa lazima kutoka nyumbani kwa babako na mamako, kwenda mahali ambapo hakuna mtu anayekujua. Unaanza kujenga uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri, kufanya maamuzi. Hebu tuangalie, Mungu anamwambia Abraham alikuwa na changamoto. Abraham alikuwa na changamoto. Mungu akamwambia Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu akamwambia Abraham, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe uwe baraka. Nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75. Mungu anamfundisha Abraham kufikiri mwenyewe akiwa na miaka 75. Anaambia toka nyumbani kwa babako. Wewe kufikiri kwenye mazingira. Kumbuka, angalia neno la Mungu linasema nini. Sio toka tu nyumbani kwa babako. Inasema toka wewe katika nchi yako. Namba moja, nchi yako na jamaa zako, uondoke mahali watu wamekuzoea, watu wote waliokuzoea wanakuona kila siku, baba yako, dada yako, mama yako, jamaa zako, marafiki uliosomana, toka hapo, yani jamaa zako. Alafu akamwambia pia na nyumba ya baba yako na kwenye ile nyumba unaoishi, ondoka. Toka kwenye nchi yako, toka kwa watu waliokuzoea, toka kwenye nyumba ya baba yako, nenda kwenye nchi itakayokuonyesha. Unajenga uwezo wa kufikiri. Tofauti na hapo, huwezi kujenga uwezo wa kufikiri. Kila saa uko na wazazi, hakuna gharama unazolipa. Lala nje,
lala sitini, lala barabarani, utajenga uwezo wa kufikiri. Uwezo kujenga uwezo wa kufikiri ukiwa comfortable, ukiwa mahali una relax, ukiwa kuna mtu anakulipia bili zako. Uwezo kujenga uwezo wa kufikiri hata siku moja, inabidi ufanye maamuzi magumu, uende ulale nje. Mimi New York nilala nje miezi mitatu, natembea usiku kupita nalala nje miezi mitatu mpaka nikajenga uwezo wa kufikiri. 3 months, no English, no money. Najaribu kufight kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa lazima uangalie namna gani unaweza kujenga uwezo wa kufikiri. Ondoka nyumbani kwa baba yako, kama Abraham Mungu alipomwambia, tuko pamoja. Kwa hiyo sasa lazima ujenge uwezo wa kufikiri. Kujenga uwezo wa kufikiri, hiyo ni hatua kubwa mno, kujenga uwezo wa kufikiri, kwa sababu watu wengi wameshindwa kujenga uwezo wa kufikiri. Wameshindwa kujenga uwezo wa kufikiri. Na ukiweza kujenga uwezo wa kufikiri, maisha yako yanabadilika. In fact tunasema thinkers, writers are thinkers. Yaani watu wanaoandika ni watu wanaofikiri. Watu wanaochora master plan, mji wa Dubai, nchi ya Israel, Marekani, Ulaya, Misri, thinkers, writers are thinkers. Unajua ukianza kuandika na kuanza kuchora, ili kudevelop the brain muscles, thinking muscles, yani kutengeneza mishipa ya kufikiri, mishipa ya akili, lazima uone andika na kuchora. Kwa sababu ukiangalia watu wanaochora, designer, artist, wale wasanii wa kuchora, wana uwezo wa kufikiri mkubwa sana, kwa sababu anatoa picha iliyoko kwenye akili anaiweka kwenye makaratasi. Anatoa, ukiangalia Makonde ana uwezo wa kufikiri mkubwa sana, anaangalia kipande cha gogo hivi, anakuambia hapa kuna simba, hapa kuna kichwa cha mtu, hapa kuna tai, hapa kuna tembo. Anachukua ile kipande, anachukua nyundo na patati, anachora na mtone mnyama kwenye kile kipande cha gogo. Huo ni uwezo mkubwa sana wa kufikiri, kwa sababu mtu anayefanya vile ana uwezo wa Mungu. Mungu ndiye anayeumba, huyo ni mtu anayeumba. Sasa usipoweza kujenga uwezo wa kufikiri, Mungu anamwambia Yeremia, anaambia waona nini? Sasa nimeona mtoto wa Mungu, kama umeona mmeniangalia neno langu liweze kujitimiza. Sasa Mungu anakuuliza umeona nini? Kujenga uwezo wa kufikiri, unaona nini? Anamwambia Abraham, simama, angalia kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, nchi yote unayoona nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Tuko pamoja. Sasa ndio kwamba ni uwezo wa kuona. Mungu aliumba watu wote ni matajiri, kila mtu ana pesa, ni uwezo wa kupata nuru ya kuona ile pesa iko wapi. Sasa kujenga uwezo wa kuona, kila mtu ni tajiri. Kila Mungu aliumba neno masikini, poor, na neno rich. Mungu akuumba mtu masikini, akasema ukitaja sana umaskini unakuwa masikini, ukitaja utajiri unakuwa tajiri. Nguvu ya mauti na uzima iko kwenye kinywa chako, na wao wapendao watakula matunda yake. Sasa katika hivi vitu hivi, kila siku unasema sina hela, sina hela, mimi ni masikini, mimi nimetoka kwenye familia masikini. Nani kakwambia ulitoka kwenye familia masikini? Sema nimetoka, I came from simple family, nimetoka kwenye familia rahisi, sio masikini. Familia rahisi, sio masikini. Tunaelekea kwenye familia tajiri, full stop. Sio kusema nimetoka kwenye familia masikini, I came from simple family, familia kawaida nzuri, tunakula vizuri, tunalala vizuri, lakini tunaelekea kwenye familia, kwenye utajiri. Sio kusema nimetoka kwenye familia masikini. Jaribu kubadilisha lugha, tengeneza maneno yako yawe na mvuto. Muda wangu umeisha, bado dakika mbili. Kwa hiyo lazima uangalie, Mungu akuumba mtu maskini wala tajiri. Alisema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Mungu aliumba neno, akuumba mtu maskini, mtu tajiri. Wote hawa watu wanatakiwa kuwa nini? Matajiri. Na kwa sababu haiwezekani Mungu aseme nakufanye mtu kwa mfano wangu na ule mtu awe maskini. Haiwezekani Mungu ni tajiri, haiwezekani. Yesu alisema nilifanyika kuwa maskini ili sifanyike kuwa nini? Matajiri. Haiwezekani nifanye wewe mtengeneze mtu kwa mfano wako, na maana Mungu ni maskini, na hii mali zote za kwa nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana, na wote wakao ndani yake. Sasa nifanye mtu kwa mfano wako, ina maana nifanye mtu kwa mfano, nifanye tajiri mwenzangu, nifanye tajiri mwingine. Ndio wewe fanya tajiri mwingine, kama ni wewe tu kupata ufahamu, ile kupata uwezo wa kujua kwamba Mungu alivyosema atufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu ni tajiri. Kwa babangu tajiri, mimi ni maskini. Umeletewa story ya ule mwana mpotevu, anamwambia baba yake ampe sehemu ya mali yake, akaondoka akaenda kula na makahaba, ile pesa akateseka, akawa anakula na nguruwe. Sasa ina maana wewe leo hii chakula unachokula unakula chakula cha nguruwe, sio cha baba yako? Ina maana kama ulikuwa unakaa na Mungu nyumba moja, angelikula chakula unachokula, asingelikula, angelipa hizo nguo unazovaa, asingelikuwa, angelikuwa anatembea kwa mguu. No,
No, asiki alikuwa anaishi kwenye nyumba kama unaishi. No, no, no. Ina maana kwamba wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtoto wa mfalme. You are the son of the king. Kwamba inabidi uishi kwenye nyumba ya mfalme. Sasa kwamba sisi tunyewe tumejitahidi, kwamba tumeshadai haki zetu. Ukimwona mtu anatafuta pesa, amwambia Mungu nipe sehemu yangu mimi naondoka. Anaenda kuteseka. Na kutenda kufanya biashara ya machinga. Anaenda kuteseka. Anaenda kuteseka. Anakula na nguruwe sasa. Anaanza kula na nini? Kwa sababu amesema nipe sehemu yangu, kumbe angemtumikia Mungu. Angelibaki kwa babake. Kimtumikia Mungu na maana uko kwa nani? Kwa babako. Na utajiri unafanya nini? Unakuhusu. Lakini sasa mtumikie Mungu, umesema kwamba mimi bwana naenda kutafuta pesa. Okay. Biblia inasema uwezi kutumikia mambo na ngapi? Wawili. Na maana kwamba ukwenda kutafuta pesa umemwacha nani? Mungu. Lazima uteseke. Lazima uteseke. Lazima utumie njia nyingine ambayo sio ya Mungu. Kupata nini? Fedha. Na mwisho wake ni mbaya. Watu wengi wana fedha lakini hawajabarikiwa. Wengi tu wana fedha lakini hawajabarikiwa. Ukitafuta fedha utapata. Na ukimtafuta Mungu utafanikiwa. Watu utafuta fedha utapata. Lakini ukimtafuta Mungu utafanikiwa. Utafanikiwa. Hiyo ndio tofauti ya watu wawili. Ukiangalia yule aliyepata pesa ana magonjwa. Huyu aliyefanikiwa afya ni nzuri. Abraham hakuwa na magonjwa. Yakobo hakuwa na magonjwa. Isaka hakuwa na magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu amefanikiwa. Amefanikiwa kwenye afya, amefanikiwa kwenye kila kitu. Lakini huyu amepata pesa lakini hajafanikiwa kwenye afya. Hajafanikiwa kwenye ndoa, hajafanikiwa kwa watoto, hajafanikiwa kwenye. Amepata tu pesa na mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kitendo cha kufia hospitali sio swala la kimungu. Kufia hospitali sio swala nini? La kimungu. Inabidi unaita watoto wako, umekaa kwenye kochi unakunywa kahawa, unawaambia unawabariki, unawaambia mimi naenda kwa baba. Unafunga macho unaondoka. Hiyo ndio kimungu. Ndivyo Abraham alivyofanya, ndivyo Isaka alivyofanya, ndivyo Yakobo alivyofanya. Hakufia hospitali. Kufia hospitali ni dhambi. Ni nini? Kufia hospitali na kufia hospitali umekuwa drip. Umekuwa oxygen. Hiyo ni nini? Ni dhambi. Unataka kujitetea, uendelee kurudi duniani, uendelee kutenda dhambi. Na roho ina malaika anasema huu usiku na tena kutenda dhambi na kuchukua roho yako sasa hivi. Sasa lazima uangalie. Sio kimungu kufia hospitali. Kutumia vidonge sio swala nini? La kimungu. Sio swala kimungu kutumia vidonge. Vidonge ni dhambi. Kutumia vidonge ni ishara nini? Ya dhambi. Yesu hakuwa na Yesu kutumia vidonge. Yesu kutumia vidonge. Sasa lazima uangalie. Ngoja nikupe andiko. Ile andiko limejirudia mara mbili. Methali sura ya 14 mstari wa 12. Methali 14:12. Neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. Mtu kutumia vidonge anaona nini? Ni sawa, lakini ni njia za nini? Mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. Na kwa mfano mtu ana sukari alafu anatumia vidonge, ina maana anatibu kitu ambacho kimeshakufa. Kuna mtu ana jino alafu anatibu ile jino. Anatibu jino lilifanya nini? Inabidi jina la nini? Ning'olewe. Sitibu magonjwa vitu vilivyokufa. Tuko pamoja. Ile andiko limejirudia tena. Ukisoma kwenye kitabu cha Methali 16:25. Inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Watu wanaona kutumia vidonge ni sawa. Sio sawa. Ni matokeo ya dhambi. Mimi nataka niwape shuhuda moja tu kwa haraka haraka. Babangu alikufa na asma. Mdogo wangu anafuata mimi kufa na asma, babu yangu alikufa na asma. Mimi nilizaliwa na asma. Nilipo mjua Yesu aliondoa ile asma. Miguu yangu ilikuwa imeshika baridi, ilikuwa na homa Arusha, akapona. Magonjwa, Mungu afanye kazi na mtu mgonjwa. Shuhuda yako ilisikiliza juzi mzee. Ile shuhuda yako ni kama ya kwangu. Mungu afanye kazi na mtu mgonjwa. Mimi sasa hivi ninapoiona ni free medicine. Mimi hapa ndani na makoti ya kupandia mlima, makoti ya kupanda mlima. Kwa nini? Kwa sababu ya asma. Lakini leo ukiona nilivyovaa ni shuhuda. Free medicine. Dawa ya mwisho pump ulikuwa natumia ni dawa $200. Karibia $500. Leo ni free medicine. Kwa nini? Wewe utumikia Mungu. Atakupa bali utamtumikia Bwana Mungu wako. Naye atabarikia chakula chako na maji yako. Na ataondoa magonjwa kati yako. Anaondoa magonjwa kwa kumtumikia Mungu. Usipomtumikia Mungu magonjwa yanarudi. Kwa sababu lazima ujue kabisa kwamba Mungu yupo na anaponya watu. Muda wangu umeisha saa 6:04. Kwa hiyo tulichokuwa tunafundisha siku ya leo
tulikuwa tunafundisha jinsi ya kujenga uwezo wa kutenda, kuact, kutenda, kufanya biashara, kufanya kazi, kufikiri, kusoma. Kila kitu unaanza kidogo, start small, katika kiwango cha juu unaanza kidogo. Watu wengi wanataka, ni kama mtoto mdogo, ukitaka kumpa kitu mdomoni unampa kipande kadogo, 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 kwa sababu ya uwezo wake wa kula. Na wewe ni hivyo hivyo, unaanza kidogo. Mtoto mdogo anaanza na maziwa. Unaona, anaanza na maziwa. Na wewe inabidi uanze na maziwa. Kwanza na maziwa ni kuanza kidogo. Lakini usitaki kuanza kikubwa kwa sababu usitaki kufika haraka. Anza kidogo. Formula kuanza kidogo, Yesu alisema kwamba ukiwa na imani kidogo kama mbegu ya haradali, unaweza kusema mlima ung'oke ukang'oka. Ni kweli? Kahamisha mlima, kahamisha mbuyu, kahamisha vitu. Kutokana na kile kiwango kidogo cha nini? Ukitaka kupanda mlima Kilimanjaro lazima uanze na hatua moja. Futi 6,619,340. Unabidi upande na nini? Na hatua moja. Kwamba kila siku unaanza kidogo, uweze kuruka. Uweze kuruka. Na mahali popote ambapo umeruka utakuja kupapita. Na kupapita umeachia watoto wako na wajukuu zako shida kubwa mno. Kwa hiyo lazima ujenge uwezo, kujenga uwezo wa kuanza kidogo. Kwenye jambo lolote. Mimi nimejifunza sana kwenye kuanza kidogo. Nilikuwa ni mtu wa kuanza, kutaka kuanza mambo makubwa. Mambo makubwa. Hata wakati najenga nyumba, umeona nijenga nyumba kubwa sana. Kwa sababu ya kutaka vitu vikubwa. Vitu vikubwa viweke kwenye akili, viweke kwenye makaratasi. Lakini anza kidogo. Mlima Kilimanjaro uweke kwenye akili, lakini uanze na hatua moja. Unaweka kwenye akili kwamba mlima njia ya Marangu itapanda kwa siku 7. Itapanda kwa siku 6. Anza kidogo. Sio kwa njia ya Marangu utapanda siku moja. No. No, utafia njiani, unakufa. Unakufa, mlimani ukipanda vibaya kule, unakufa, urudi. Kutokana na hali ya hewa. Kumbe lazima, mambo makubwa ya weki kwenye makaratasi. Lakini anza kidogo. Na maisha yanasonga mbele. Tofauti na hapo, kung'ang'ana kunaendelea. Kodi wa eneo tukua tunalengana, tukasema partner wako mkubwa ni muda wako. Na kalamu na karatasi. Ni vitu vitatu tu, ambapo Mungu anataka mtu aanze nazo. Muda, kalamu na karatasi. Andika unachokitaka chini. Chora unachokitaka chini. Kila kitu unachokiona duniani, Mungu alichora, Mungu aliandika. Na wewe chora na kuandika. Kishaweka chini, shida yote ambayo ulionayo kwenye kichwa chako, itoe ile shida kwenye kichwa, iweke kwenye makaratasi. Ile changamoto ulionayo, itoe kwenye kichwa, iweke kwenye nini? Utaanza kupata nafuu. Ukiwa na hiyo tabia ya kuondoa shida kwenye kichwa chako, ukaweka kwenye makaratasi, utaanza kupata nafuu. Kwa sababu una uwezo, ukitaka kumuua paka, unataka kumuua panya, unamshika, unamwenda kumuulia huko nje. Utamuulia kule ndani, kweli wangu. Unamtoa ndani kwanza. Unaenda kumuulia huko nje. Au unamtoa ndani unaenda kumtupa. Huwezi kumtupia huko ndani. Ataotea kwa ndani ya sherehe ya harusi. Sasa watu wengi wananuka umaskini kwa sababu kuna vitu vinaozea kwenye nini? Kwenye akili zao. Wameshindwa kuvitoa kwenye vichwa vyao, wakaandika kwenye makaratasi. Ukiandika kitu ambacho ukipende, una sigara unavuta. Unaandika sigara kwenye karatasi. Unachukua kalamu nyekundu, unaandika na kalamu ya blue. Unachukua kalamu nyekundu, unaibadilisha kwa damu ya Yesu. Unaiulia sigara hapa kwenye makaratasi. Sitavuta sigara tena, sigara na kufuta katika maisha yangu na kuondoa. Jinsi unavyotamka sigara ondoka, sitaki nikuone tena katika maisha yangu. Ile sigara inaondoka. Umetolea, umetoa kwenye kichwa. Umeweka kwenye makaratasi, unaiulia mpaka kwenye nini? Ng'ombe. Anachinjwa wapi? Machinjoni. Anapelekwa sehemu inayofika kuchinjia ng'ombe. Ng'ombe achinjwe kwenye boma. Ukichinjia ng'ombe kwenye boma, wale wengine watu wanakimbia. Ng'ombe hapendi damu. Kuna mwenzao ameuliwa. Ng'ombe anapelekwa mbali kwa kuchinjwa mbali. Ili wenzake wasione wala wasinuse ile damu. Watakimbia wote. Tuko pamoja. Sasa watu wengi wamechinjia ng'ombe wapi? Kwenye boma. Wale wengine wamefanya nini? Wamekimbia. Kimbia. Kwamba lazima ujitahidi ujenge uwezo wa kufikiri. Kuanzia unafikiri kwenye makaratasi. Unajenga partner wako mkubwa, atakuwa ni muda wako, karatasi na kalamu. Mtaji wako wa kufikiri ni muda, karatasi ya shilingi, daftari la shilingi 100 na kalamu ya shilingi 100. Kwa mtaji wako kufikiri, muda unao tayari masaa 24 na shilingi 200. Anza kuandika matatizo yako chini. Alafu anza kuyaulia kwa kwenye makaratasi. Anza kuchora nyumba unataka kuishi. Anza kuchora gari unataka kuendesha. Anza kuandika Mungu anataka uweke kwenye makaratasi. Nimwambia hapa kuandika maono yako chini. Acha kulalamika. Sasa sisi tunalalamika, Mungu akuuliza kuna kitu umeandika chini? Hakuna. Mungu anatoka na mahali pa kuanzia. Mungu atatumia ile karatasi uliyoandika, atapitishia nguvu yake kwenye ile karatasi. Kama alivyopitisha kwenye nguvu kwenye fimbo ya Musa,
vitu vikatokea. Kama Yesu alipopitisha nguvu yake kwenye chai, akasema hii ni damu yangu. Akapitisha nguvu yake kwenye mkate, akasema huu ni mwili wangu. Vitu vikatokea. Lazima kuwe kuna kitu umeshika. Ukiangalia kuhani yote akiingia kwenye maombi, kuna kitu umeshika mkononi. Ili Mungu apitishe nguvu yake. Mungu hataki muone. Kwa sababu anataka kupitisha nguvu kwenye kila kitu ulichoshika mkononi. Kwenye ile karatasi ulishika, kwenye ile kalamu, vitu vitokea. Hataki muone. Mungu anamwambia Musa. Mungu amempa Musa vile vibao viwili. Akamwambia Musa andika, akapitisha nguvu yake kwenye vile vibao. Kaandika zile amri kumi pale. Akaambia nenda, akawaambia watu, hizo ni amri kumi. Watu walikuwa wajui dhambi ni nini. Dhambi ilianza baada ya amri kumi kuja. Walikuwa wanafanya vitu wajui hili ni baya au ni vizuri. Kwamba lazima ujue kabisa kwamba Mungu hataki umuone. Lakini utakuwa umeshika kitambaa kama vazi la kinabii, atapitisha nguvu yake pale. Utakuwa umeshika chai kama damu ya Yesu, atapitisha nguvu yake pale. Utakuwa umeshika mkate kama mwili wa Yesu, atapitisha nguvu yake. Kitu chochote utakachokishika, unahitaji fedha, chukua shilingi 100, chukua shilingi 50, shika ile hela, muombe Mungu. Mwambie Mungu, naomba nabadilisha ile pesa kuwa shilingi 100,000, apitishe nguvu yake kwenye ile shilingi 50 ili alete kazi ya nini ya laki. Anafanya. Sasa unakuta wewe hakuna kitu umeshika mkononi, hakuna kitu. Mungu anasema huyu utamsaidiaje? Eh? Umeenda kuomba mahali maji. Unahitaji maji ndoo moja. Umekwenda bila ndoo. Utapewa maji. Anasema sisi hatuna kitu mahali pa kuwekea. Wanakuuliza una chombo. Maji hapo una chombo? Anambia sina chombo. Nenda kanipe chombo. Mungu anakuambia unataka nyumba. Una ramani. Nenda kachore nini? Habakuki akaambia akaandike maono yake ni andike hicho kinachotaka chini. Full stop. Tuanzie hapo. Kisha andika, tunaanzia hapo. Fanya kazi yako ya unachora ramani. Kazi ya kujenga sio kwako, kazi ya kujenga ni ya Mungu. Unatafuta kiwanja, kazi ya kununua sio kwako, kazi ya kununua ni ya Mungu. Full stop. Usipoweza kujenga uwezo wa imani wa kuamini, ukajenga uwezo wa kumtumikia Mungu, unajua kabisa kwamba vitu vyote unavyovitaka kwa Mungu, uwe ni mtu unamtumikiaga Mungu. Unaendaga kwa watoto yatima, kwa kuwasaidia kufua, kupika, kufanya usafi, unasuta mazingira, unaenda hospitalini kuombea wagonjwa, unaenda kuhubiri Injili barabarani, unaenda kwa watoto wa mtaani, unaenda kufanya kazi za kijamii. Ukitaka kitu chochote kwa Mungu, anakupa. Kwa sababu kila lisani moja unamchaji Mungu kile kitu unachofanya. Kama unajua unaumwa, unamtumikia Mungu. Ukipona unajua Mungu yupo. Unajua Mungu yupo, amenipona, ameshanilipa. Nilikuwa naumwa, kanilipa afya. Nilikuwa na hofu, kanilipa ujasiri. Akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa. Ameshamlipa tayari. Amemlipa Joshua ushujaa. Akamwambia Mungu akishakwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, umeshalipwa. Mungu akamwambia kwamba wewe ni shilingi milioni moja, tayari umeshapokea. Tayari umeshapokea. Mungu akamwambia wewe ni tajiri, tayari umeshakuwa nini? Mungu akamwambia nitakubariki, tayari umeshafanya nini? Ameshakubariki. Tayari umeshakubariki. Mungu anaanzaga mwisho, anakwenda wapi? Mwanzo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ile ni neno litakalo kusaidia kwa ajili ya kufikiri, kujenga uwezo wa kutenda mambo. Na kila jambo lina wakati wake. Kama mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake, jiulize wakati huu ni wakati wako wa nini? Lazima ujiulize majira haya. Haya ni majira yako ya kitu gani? Na majira haya unajiandaa na nini? Majira haya unataka kufanya nini? Kwa sababu majira, kazi ya muda ni kujiandaa. Jinsi sasa hivi unajiandaa na nini? Kwa mfano sisi tunaona, tunajiandaa kuwa watumishi wakubwa wa Mungu. Sasa tuko kwenye mazoezi hapa, tuko jimu, tunanyanyua chuma. Kila siku tunafundisha. Na tunataka tuwaambie tu kesho, tunaanza kufundisha kuanzia kesho, tunaanza kufundisha saa 7 mpaka saa 8. Kuanzia kesho tunaanza saa 7 mpaka saa 8. Ile lunch hour, mtu hata anatoka kazini, anaweza kuja darasani na akarudi kazini. Ni saa moja, kuanzia kesho. Tutakuwa na ratiba yetu, tumeshabadilisha, itakuwa saa 7 mpaka saa 8. Basi kwa ufahamu tutaishia hapo, kwa sababu tuna rekodi kipindi ili tuweze kurekodi kipindi kirefu sana. Watu wasikilizaji wanapata changamoto kidogo, wanataka tuende kwenye sali moja kamili. Basi tutaenda kumshukuru Mungu kwa dakika chache, alafu tumalize. Nashukuru sana, tutaenda kwa muda wenu. Mungu awabariki sana. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Unazareti. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Unazareti. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club duniani,
Baba Jehova, tunasema asante Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa sita, tunafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa siku mpya leo uliyofanya kwa ajili yetu, tunafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Sante kwa mwaka 2019, sante kwa mwaka 2020, sante kwa mwaka 2100. Sante kwa mwezi wa 5, sante kwa mwezi wa 6, sante kwa mwezi wa 7, sante kwa tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, sante kwa tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, sante kwa tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, sante kwa tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2100 katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Sante kwa siku ya jana, sante kwa siku ya leo, sante kwa siku ya kesho, sante kwa somo la jana, sante kwa somo la leo, sante kwa somo la kesho. Sana kwa mafunuo ya jana, sana kwa mafunuo ya leo, sana kwa mafunuo ya kesho, sana kwa hekima ya jana, sana kwa hekima ya leo, sana kwa hekima ya kesho, sana kwa maarifa ya jana, sana kwa maarifa ya leo, sana kwa maarifa ya kesho, sana kwa ufahamu wa jana, sana kwa ufahamu wa leo, sana kwa ufahamu wa kesho, sana kwa upendo wa jana, sana kwa upendo wa leo, sana kwa upendo wa kesho, sana kwa uwezo wa kufikiri wa siku ya jana, sana kwa uwezo wa kufikiri wa siku ya leo, sana kwa uwezo wa kufikiri wa siku ya kesho. Asante Roho Mtakatifu kwa amani ya jana, sana kwa amani ya leo, sana kwa amani ya kesho. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa 5, sana kwa majira ya saa 6, sana kwa majira ya saa 7. Tunabariki ya majira ya saa 6 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 6 na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo, roho njema ya Kristo na roho ya kumcha Bwana ya Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 6 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Tunafungua malango ya saa sita kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kujifunza biashara. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, ufahamu wa Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya uwezo wa kufikiri, ya kutafakari neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya hekima ya Kristo, fahamu ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya upendo wa Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma, malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya wasaidizi wa maono yetu, wasaidizi wa ndoto zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya utukufu wa Kristo, heshima ya Kristo, baraka za Kristo, ujasiri wa Kristo, neema ya Kristo ya kufanya kazi kupita watu wote katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetuamsha asubuhi ya leo, ukatupa fumi, ukatupa afya, ukatupa nguvu, ukatupa uzima, ukatupa akili ya Kristo, ukatupa ufahamu wa Kristo wa kujitambua, ukatupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyofanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyotandaza nchi juu ya maji, uliyefanya mianga kubwa, jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeigawa bahari ya Shamu, ukawavusha wana wa Israeli katikati yake katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeongoza wana wa Israeli jangwani, ukakipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa huo ufalme mashuhuri. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyesema na iwe nuru, na iwe nuru, na ikawa nuru, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemwongoza Yesu Kristo Nazareth jangwani kwa siku 40, akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na ibilisi, akashinda majaribu yote kwa kishindo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemfufua Yesu Kristo Nazareth kutoka katika wafu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth.
Roho Mtakatifu ndio Mungu aliyetufufua katika giza, katika ukiwa, katika utupu, katika magonjwa, katika umaskini, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth iliyo mtakatifu salabani, kwa maana fadhili za Kristo ni za milele, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa Bwana Yesu Kristo, Baba mtakatifu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamea maovu yetu yote, ukatuponya na magonjwa yetu yote, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth iliyo mtakatifu salabani. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamea madeni yetu yote ya kiroho na kimwili, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth iliyo mtakatifu salabani. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetuwekea ulinzi, uliyetupa ulinzi tangu tulipozaliwa hadi leo, ukatufunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, ukatuzungushia ukuta wa moto, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa Bwana Yesu Kristo, Baba mtukufu, unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uweza, unastahili kuabudiwa, unastahili shukrani, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili baraka, unastahili utajiri, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu nasema asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Neno lako linasema abarikiwe yeye asikiaye na kusoma maneno ya unabii na pia shika hiyo aliko humo, kwa maana wakati karibu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kuandika neno lako, kusoma neno lako. Roho Mtakatifu, na kuomba bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki nyumba zao, bariki ndoa zao, bariki familia zao, bariki watoto wao, bariki waume zao, bariki wake zao, bariki wateja wao katika biashara zao, bariki wanafunzi wao katika huduma zao, bariki chochote watakachoshika katika mikono yao, wabariki na uwezo wa kutenda matendo makuu, wabariki na imani ya Kristo nyingi kama mchanga wa pwani, wabariki na amani ya Kristo nyingi kama nyota za angani, wabariki na upendo wa Kristo mwingi kama matone ya mvua katika bahari, wabariki na nguvu nyingi kama mchanga wa pwani, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Wabariki na afya nyingi kama matone ya mvua katika bahari, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, wabariki katika kila eneo la maisha, wabariki chochote watakachotia katika mikono yao, bariki mawazo yao yakapate kufanikiwa, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunakuja mbele yako, tunasema asante, tunakaribisha tena katika majira ya saa 6 uwe mwalimu wetu katika vipindi vinavyoendelea, utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo tupate ufahamu wa Kristo, utupe akili ya Kristo tupate uweza wa Kristo wa kutenda matendo makuu, utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kukumbua wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adam na kazi ya Injili, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunakaribisha tena katika majira saa 6 huo mwalimu wetu, tufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Tena kwenye sala ya toba dakika moja tutasema Yesu mwana wa Daudi mara tatu, nikisema jina langu bila mushi ninasema jina lako. Turudia maneno, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, mimi bila mushi, naomba ni rehemu, naomba ni rehemu, naomba ni rehemu, unisamehe makosa yangu yote, unisamehe dhambi zangu zote, unisamehe maovu yangu yote, uniponye na magonjwa yangu yote, unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda, asante Yesu Kristo Nazareth kwa kuniokoa, asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha, asante malaika wa Mungu kwa kunilinda, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, amen. Turudia maneno, nikisema jina langu bila mushi nasema jina lako. Turudia maneno, hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu zitanipata mimi bila mushi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya, amen. Lakini kana muda, tumia muda kibiashara. Asanteni, Mungu awabariki.
I remember.